Methori mae karia itura riangi marithi niwe gisigo mbunge kia runye njene metika kata maima umuverethi kongona riria mathiko mando mugwanja abamire imwe riari kikire dhukurwe wa muthingi wagisise. You meant so much. Mathando kumugwanja maria marakuite meri andu asio ikiunanga na kudhiria vinya endo wao na andu meri siyo siya muthie kithomo ni andu wengi. Your lungs were like music to listen to. Not a second passes when you are not in our minds. The heart will is in time. Thinu andu meri siyao makro makimagweta taivyo siya mwanya iria maveto nengai na mwanya ule matiga andu gatwika wagwesurua rikanari. To believe it is time we say goodbye to you, Sister Shiloh. No one of us could see or even suspect this day will ever come. I'll always tell that special smile, the caring heart, and the warm blessing you always give me. I'll always remember and pray for you. Kuona jira, ere matunganire na ikosio ni ratumura siure nyingi e karine marauri rovongro DCI weko dhudhuri wa nevenya ni kwa kivoto kione kare kuimusie wa nduwa ya Mugwanja. The security organs, as kama wananchi will support you, tutawashikiria wafanye kazi ya? Kazi yao. Atongori ya re mareki nyeti gongo na ririri, matongori tu ni governor wa county ya Embu sirimbarire, ni marenga nireta mungkano wa medhanya kumine na kweru vungaro ugitiri, ukororiki tiangono, alemara watanidhua na ikuino. Lakini hatujasema kwa heri kwa wale ambao walifanya hiyo tendo. Tukaunga kwa heri kwe, alemaru tire weroyo, maendari. Na tulaunga kumomundi, DCI, adhiero etondo, daeva madam DCC. Uambie DCI, ameniambia kwamba, bado upelelezi unaendelea na wakona kitu inaonekana watafika pale. Mwambie hatulali. Lazima haki itendeke, lazima tujue haki iko wapi. Tutawapatia nafasi, tutawapatia muda wa kuleta hiyo information together mpaka mtuambie ni nini hasa kilitendeka. Kwa kenda kagithia mwenge nduga kuro kuingirira uthuthuria DCC wa Munwaru Nyenje January yonge ndwira nirite kivuta niki kuonekana na uthuthuria wa mwanya gutavuno nigo kumenya kiumo kia miaki rironekana na wingi gisigori mbunge giki kia Runyenje. Kama kuna mtu yoyote ambaye ako na information kuhusiana na jambo ambalo lilitokea, ajitokeze akuje kama wale wengine ambao wamejitokeza na wamekuja wamepeana information. Charles Kariuki na mutumio wake Catherine Wanjiru Kariuki sinasi ya idhatu na tuzoko tuwa tuwele matunga nile na ikusi yao mwadhenyo wa kiumia tariki igire kurumere na mutinu wa mwaki ole wa sinire nyomba yao na kumavee vyanginya kikiroge ya kolega kumenyekana. Wandore Vaka Meme TV netu uraliri angimari isi ukole mbunge kia runye njeka unteria Embu niembita Dennis Fundi.